Jina langu ni Hilda Ephraim Kinabo, ni mmiliki wa TV ya mtandaoni ya Agri Smart TV inayojihusisha na masuala ya kilimo. Pia ni mshiriki wa mradi wa DMIP kutokea mkoani Arusha. Program ya DMIP imebadilisha sana utendaji kazi wangu. Kwanza kabisa imebadilisha namna ya kuweza kuandaa story. Zamani tulikuwa tunaandaa tu story, unaenda field ama wakati mwingine kwenye press unachukua story, lakini kwa sasa hivi tunatengeneza story kwa ubora zaidi baada ya mafunzo, kwa sababu kwanza unaandaa story pitch, pili unaandaa script, lakini pia katika kutengeneza story ni lazima story yetu ianze kuangalia vitu vikuu vitatu. Cha kwanza kabisa ni kujua tatizo lililopo katika jamii ama katika kitu ambacho tunakifanya. Cha pili ni kuweza kufahamu tumefikaje hapa, yani tatizo limekuaje mpaka likawa hapa. Lakini cha tatu ambacho ni kikubwa zaidi ambacho tumekuwa tukiangazia katika story zetu ni namna gani sasa ya kuweza kutatua hilo tatizo ama kuweza kukabiliana na hiyo changamoto. Kwa hiyo tumekuwa tukitengeneza story kwa mfumo ambao umekuwa ukijibu maswali moja kwa moja. Kwa hiyo kupitia program hii nimeweza kubadilisha kabisa mfumo wa utengenezaji wa story, na imekuwa pia ni rahisi kwa watu kuelewa story zetu anapoitazama. Program ya DMIP imeongeza na kuboresha sana ufanisi wa utendaji wangu wa kazi. Kwanza kwa sababu sasa hivi siwezi tu kutoka na kwenda kutengeneza kipindi bila maandalizi. Ni lazima nitoke nikiwa nimejiandaa, ni lazima nitoke nikiwa na script, ninatoka nikijua na ninaenda kufanya nini. Tofauti na zamani ulikuwa tu unatoka, unaenda utakachokutana na tutarekodi. Lakini kwa sasa hivi ni tofauti kabisa. Baada ya mafunzo ya programu hii, sasa unaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana wa kazi zangu za sasa na kazi zangu za kipindi kilichopita. Ni lazima kuwe kuna maandalizi ya kutosha, ni lazima wewe unajua unaenda kufanya nini, ni lazima wewe una muongozo wa kwenda kufanya kile ambacho unakwenda kukifanya. Kwa hiyo imeboresha sana ufanisi na utendaji wangu wa kazi. Ziko njia nyingi ambazo tumeweza kuzipata za kuweza kujipatia mapato, hususan baada ya kuwa tunafanya agenda based content. Sisi tunafanya kilimo. Kwa hiyo kupitia mafunzo tumeweza kujifunza namna ya kuweza kutengeneza pesa kupitia vipindi vyetu. Lakini kwa sababu sisi tumejikita kwenye kilimo zaidi, tumeweza kuwafanya wadau wengi ambao wanafanya mambo ya kilimo, wale stakeholders wa kilimo, mfano watu wa pembejeo, watu wa mbolea, watu wa mbegu na vitu vingine ambavyo vinahusiana na kilimo, ni imekuwa sasa rahisi sisi kutuamini kwa sababu wanajua tu. Kwa mfano kwa sasa hivi asilimia kubwa ya wadau wa kilimo katika jiji la Arusha wanajua kabisa kuna Agri Smart Online TV. Kwa hiyo hata ikitokea mikutano ya masuala ya kilimo ni rahisi kukumbukwa na kutafutwa. Lakini pia tumekuwa tukijipatia kipato kupitia kuwatengenezea watu wa masuala ya kilimo, kuwatengenezea documentary. Kwa mfano tulipata kutengeneza documentary ya watu wa mbegu, tukawatengenezea wakaondoka nayo, lakini walitutafuta kwa sababu walijua sisi ni watu wa kilimo. Njia nyingine ya kujipatia kipato pia tumekuwa tukishiriki katika miradi mbalimbali ya watu wanaofanya masuala ya kilimo. Mfano tumefanya kazi na World Vegetable Center, tumefanya kazi na watu wa mvio wa Arusha. Wote hawa ni wadau ambao tumewatengeneza baada ya sasa ya kujua kwamba sisi tunafanya agenda based content na tunaideal kwenye swala zima la kilimo. Kwa hiyo imekuwa rahisi zaidi kufahamika na wadau mbalimbali wa kilimo, lakini pia kutuamini kwa ajili ya kufanya nao kazi na kutupatia baadhi ya kazi ndogo ndogo kuweza kuwafanyia, hususan masuala ya documentary. Kupitia mradi wa DMIP ambao uliweza kutupatia mafunzo na hususan kwenye agenda based content, sisi kama Agri Smart Online TV tumeweza kufanya kazi na mashirika mbalimbali ikiwemo World Vegetable Center, Mvio Arusha, IDP, lakini pia kuna baadhi ya taasisi zinazofanya masuala ya kilimo ambazo mpaka sasa hivi tumewapelekea proposal kwa ajili ya kuendelea kufanya nao kazi. Lakini pia kuna faida nyingi tumezipata nyuma ya agenda based content, kwa sababu pia tumeweza kutengeneza wadau wapya wengine na wameweza kutuamini zaidi, na sasa hivi imekuwa rahisi kufanya nao kazi kwenye masuala mbalimbali ya kilimo. Kwa upande wetu sisi hakuna namna yoyote ambayo agenda based content imetuathiri, kwa sababu tangu tulianzisha chaneli yetu ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya masuala ya kilimo. Kwa hiyo tulijikita kwenye kilimo, na sema tu kwamba mafunzo haya yametuongezea idadi ya wadau, lakini yametuongezea ufanisi wa kazi na yametuongezea kuaminika zaidi na wadau baada ya kujua kwamba hawa wanafanya kilimo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Jamii Media kwa kuweza kuthamini uwepo wa vyombo vya habari vya mtandao
mtandaoni na kutupatia nafasi ya mafunzo, lakini pia nafasi ya kuweza kufanya kazi na kuzidi kujiboresha, lakini pia kutusaidia kupata mbinu mbadala za kuweza kujipatia kipato kupitia online medias. Asante sana kwa Jamii Media.